Hiyo ndio kazi pekee unaweza kuifanya Nditi. Kukaa tu hapa kama mjinga unawaza mapenzi. Mzigo huu hapo unatakiwa kwenda Mbeya mjini kesho. Mwanjelo anakusubiri kule. Na unapaswa kupeleka wewe mwenyewe. Usinieleze kwamba unamlilia Swebe kama vile amekufa. Ugwe? Ni chaguo rahisi. Fanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia. Kwa sababu muda hujaa. Ni rahisi kusahau. Kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo. Unajua nilipoambiwa huko sikuamini nilichokisikia. Unafanya nini huko? Kila kitu kiko wazi. Napika. Tangu lini uliingia jikoni Khalfan? We mapenzi. Na we Sikitiko. Kazi yenu ni nini hapa? Sikiza. Nilimwahidi Hidaya kwamba nitampikia chakula cha jioni. Na ndicho ninachofanya sasa hizi. Nasema mtoke hapa mara moja. Tokeni! Mnaenda wapi? Nauliza mnaenda wapi? Kwa ruhusa nani? Rudini hapa. Nyinyi ni wasaidizi wangu. Hivi wewe mzee, unajisikia unachokiongea kabisa? Uko sawa? Nipe kabeji. Na muendelee kukata viazi hapa. Kwa nini kwa mdogo uko unaongea hapa? Kia maisha. Uko unganishi maneno. Bala. Nimemiss town sana. Kweli Unajua msema town amenikumbusha. Umeshamwaga Bella kama kesho naondoka? Hapana, sijamwambia chochote. Mimi naona ni bora tu ajue nishaondoka. Ili aendelee na maisha yake kuliko kumpa ndoto ambayo isiwezekana bro. Sasa champion, unajua Bella yani yule mtoto ukimwangalia tu kwenye macho yani unamuona kabisa kwamba anakupenda na hajiwezi. Ni kweli. Sasa ukisema sasa hivi eti unataka kuondoka afa mjaongea chochote hamjafanya nini? Uone kama yule mtoto utamuumiza? Hapana bro, unajua nini? Bella kama Bella kiukweli. Bella ni mwanamke mzuri sana. Na naamini mwanaume yote lijali. Mwenye hisia lazima avutiwe nao. Lazima avutiwe naye, lakini mimi bro nasema nitambua Bella sio mambo yangu. Nakwambia, sio au sio mambo ya ndembe kabisa bwana. Ndembe wewe. Sio wameo kizungu bwana, hapana bwana. Kwa yani nyewe mastaa yani amweza kuwa na demu moja eti. Kwamba yani mapigana sema kwa star raha kweli. Mimi kwa star mimi angenikoma mwanangu. Kijijini ushakuona mimi na demu. Maskini bila watu. Bwana, kana sikia kuna mtu huko.
Bela. Yule Bela yule. Kimbia yule mwendo wake yule kaka jagi chini yule Bela. Mtoli. Hujaniambia chochote kuhusu Mwakemwake. Kwa nini amekuachia urudi nyumbani? Haukutaka niachilie, si ndio? Yaani hujapenda kabisa mimi nilivyorudi hapa nyumbani. Afu mzee wewe, mimi si nimeshinda hapa leo nyumbani siku nzima. Kwa nini muda wote usiniulize habari za kwa Mwakemwake, sijui Mwakemwake, mpaka sasa hivi muda wa kula ndo unaanza kuniuliza hizo habari za kwa Mwakemwake? Ina maana wewe hutaki mnile chakula, si ndio? Kula chakula chako. Mtoli. Mimi ni baba yako. Yaani wewe huwezi kunipangia mimi muda kuongea na wewe. Naongea na wewe muda wowote, popote. Alafu kuwa na adabu. Wewe kizee, wewe kichawi wewe. Afu kichoyo. Kula. Naongea naona unaninyukia, si ndio? Una adabu wewe? Niachie. Adabu wewe. Wewe, nimekuachia naona. Tusa. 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 Walimwengu wanakuambia jicho hulipwa na jicho. Well, tonight I tell you otherwise, my friend. A son for a son. Wengi wanajua nguvu ya mbwa mwitu ni mpaka mwezi uandame. Hapo ndio huonyesha nguvu zake zilipo. Karibu. Nilikuahidi nitakuandalia chakula cha jioni, na kama unavyoona kila kitu hapa nimepika mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe. Asante. Sikujua kama unamaanisha tayari nimeshaandaa chakula cha jioni na nimekula. Nimeshakula. Nasemaje? Nakuuliza unasemaje? Nitakuwa. Mke wangu, afya yangu ikirudi kuwa sawa, nataka twende safari ya mapumziko. Unalionaje hili wazo? Sio mbaya. Kama ni hivyo, kula, furahia chakula. Vile vile nimeandaa kusudi hapa nje, ili wanakijiji waone kwamba sisi tuko sawa. Hamko sawa,
na wala hamjawahi kuwa sawa hata siku moja. Wewe ni nani unatumia furaha? Amani wewe ndani. Kuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu ya chini. Wewe nimesema acha hapo. Muda wako ukifika, nitakuwa mbele ya familia yako. Najua babangu hapendi kinachokifanya. Atachukia sana. Mposa. Uko gile bwa Mposa. Umeua mwanangu, nimesikia sauti ya mlio wa risasi. Makafu Bunji, Bunji, bolo likuja Bunji, Bunji, tunatia huruma Bunji, Bunji, mateso na shida Bunji, Bunji, tufute machozi Bunji. Umeionaje siku ya leo? Leo ni zaidi ya sikukuu. Kweli? Nimefurahi sana. Nimefurahi sana siku ya leo. Mama, unafanya nini na huyu mkulima maskini? Nini kinaendelea? Mposa, hii sio sawa. Na wewe wala haupaswi kuwa hapa. Na haupaswi kujua nini kinafanyika hapa. Hii ndo maana halisi ya faragha. Niache. Hii maana halisi ya faragha. Baina ya mimi na mwenzangu, mama yako. Faragha eh? Faragha. Ugo mmenye Mposa.
kumfumania mamangu mzazi ni aibu ambayo itakaa kwa maisha yangu yote. Kama umeshindwa kujiheshimu kama mama yangu, ni bora nikuue, nibaki bila mama. Soka! Toka! Toka! Sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Nitakutoboa huo mwili. Risasi inayofuata nakuua! Shua, hata uhai wangu hauna thamani kwa hii taarifa nikuletea hapa. Ni kitu gani hicho hili? Nadhani umejipanga vizuri sana Jiko. Na kwa hili ni lazima utalipia, lakini kwa sasa nitaanza na wale wapuzi wote wasababisha kifo cha mwanangu. Webe, Fiki kulia. Kulina Fiki. Fatuma, tunaweza kwenda kuongelea kwako. Kuna nini mbele? Siku zote nimekaa kimya. Unafanya ujinga wako na kuangalia na kuvumilia. Lakini hili la kumpeleka mume wangu jikoni sintolivumilia kamwe. Binkazi, sio bibi yako mimi. Najua una hasira na mimi, lakini tafadhali ni vyema ukaenda chumbani kwako. Mkasi, umuoni mwenzako amejishusha hapa. Fanya hivi, wewe nenda nyumbani kwako. Nenda bwana. Nikiwa kama mke wako wa kwanza, msingi wa maisha yako na kila kitu ulicho nacho, nikinyanyua huu mguu wangu hapa, utafatana na mimi. Leo nataka ujue kipi muhimu kati ya msingi wa maisha yako na starehe za mwili wako. Giza limetanda, tunahitaji nuru. Usiku na mchana, tunahitaji uhuru. Fatuma, tunaweza tukazungumza kesho.
Kashakasirika kwa sababu nimetoka hapa, nimesema nenda kumtafutia Tambi. Sijafika hata dukani nimekutana na wewe, na alikuwa shanuna tangu hapo. Hapa atakuwa kashakasirika. Lakini pia hata humu kuna chakula, kuna mayai na matunda. Mwite. Hata hivyo mayai anapenda sana. Sajo mwanangu, njoo ule mayai mwanangu, na matunda anti amekuletea. Hebu nisikize mwanzo. Sikiza. Fanya hivi. Nataka nitafutie chumba kizuri kikubwa kwenye hoteli yote kubwa huko mjini. Nafika leo usiku. Na usisahau, nitafutie kichanga kitakachopasha joto la mwili wangu. Sawa? Usisahau hilo. Unakwenda wapi? Mkasi, kila kitu unachohitaji kwenye kikao cha kesho kimo ndani. Mimi naenda mapumziko mafupi kwa ajili ya tiba. Unitume mimi vitani, wewe uende kufanya hanasa zako mjini. Hivyo mzee, kwa nini hujihurumii? Nimekwambia naenda kufanya matibabu. Hivi nikuulize, kuna makosa gani mimi nikipata uzuri wa ujana kidogo tu kwa ajili ya matibabu? Naenda kupumzika. Waheri. Nimekumbuka. Utasafiri na Mwakalindi. Yeye ndio mtu sahihi kwenda naye kwenye hicho kikao. Tayari nishazungumza naye. Kitema atawapokea huko. Sawa. Twendeni. Ngoja, gari iko wapi? Ipo nje mzee. Nataka kunitembeza sio? Tusome mkuu. Sura mbovu, pumbavu. Twende. Giza limetanda, tunahitaji nuru. Usiku na mchana tunahitaji. Unajua sio kila waliopendana walipaswa kuwa pamoja. Wakati mwingine wanatakiwa kumshukuru Mungu kwa hili lililotokea. Nimejitahidi sana kushindana na hisia zangu, lakini nimeshindwa. Hata mimi ilikuwa hivyo kwa kaka yako. Bella, ina maana hata wewe uamini kwamba Lusajo ni mtoto Nditi? Zamani mimi na wewe tulikuwa marafiki Fatuma. Kabla ya kwenda shule, hili swala la Lusajo lilituweka mbali. Sijawahi kukupa muda wa kukusikiliza wala wa kuongea na wewe. Naomba unisamehe Fatuma. Bella, unaniamini? Hata nikikuamini kama kaka Nditi ya kuamini, siwezi fanya chochote. Kuna wakati inabidi nimpe muda na yeye. Na hata mama alithibitisha kuwa ulitembea na baba. Bella, kuhusu swala baba yako siwezi kuongea chochote kwa sababu hakuna mtu anayeamini hadithi yangu, ila ninaamini Mungu yupo. Waga, sina sehemu nyingine ambayo naweza nikamwona mamangu zaidi ya kwenye picha. Wala Binkasi hatojua kama yuko hapa. Hatojua? Believe you me. Acha kutana na Kiondo na bila shaka atamwambia. Sikiza, fanya hivi wewe. Fanya vyovyote vile. Nitoke humu bila kuonekana. Fatuma, sijui nikushukuru namna gani.